yanakusaidia katika shughuli zako. Okay, na tuseme hiyo damu ya paka ni kwa mtu mwingine akitumia anaweza kufanya kazi ambayo inafanya kwako paka ifanywe kidogo vitu. Ah, kwa mtu mwingine sasa, kwa sababu siwezi kuelewa kwa mtu mwingine kama na yeye inaweza kumsaidia, ila kwa mimi ndo nikitumia inaweza kunipa hiyo afueni katika hizo shughuli zangu. Na yule siwezi kumtumia, mfano ukinikuta niko katika hali yangu ya kawaida siwezi kutumia. Labda lazima niwe katika kazi maalum. Kwa napokuwa kwenye kazi maalum ndo naweza nikamtumia, lakini